Wanasema jihadhari kabla ya hatari. Hatari inaonekana kukodolea macho na wakazi wa jiji la Nairobi. Sababu aswa likiwa ni uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa mito na maji. Mojawapo ya kaunti zenye idadi kubwa zaidi ya watu na idadi kubwa zaidi ya biashara zinazoendeshwa katika jiji hili. Baada ya usimamizi wa kaunti hii kufanya usafi kwa mto Nairobi, bado maji ya mto huu ni meusi. Haya ni baadhi ya maeneo makubwa zaidi ya utengenezaji wa magari, shughuli zote za utengenezaji zikiendeshwa katika eneo hili. La kushangaza ni kwamba mafuta yanayobadilishwa kwa magari humwagwa kiholela, huku wengine wakiyaweka mafuta yenyewe kwa mapipa yanayovuja. Eneo hili bado limekaribiana zaidi na eneo la kuoshia magari ambapo maji haya huchanganyikana na mafuta na kuelekezwa kwa mto Nairobi. Ni hatari inayowakabili wakazi na watumizi wa maji ya mto Nairobi, matumaini yakiwa tangu serikali kuu kutoa usimamizi wa idara muhimu za umma jijini, mabadiliko yatashuhudiwa katika kaunti hii ikiwemo kuzuia uchafuzi wa mto Nairobi. David Kennedy, Elms TV, Nairobi.